Kwingineko ni kwamba zaidi ya wasichana 8,000 wa shule za msingi na sekondari katika maeneo ya Kipkelion Mashariki, Belgut, Ainamoi, Kipkelion Magharibi na Bureti katika kaunti ya Kericho wamenufaika kutokana na msaada wa SODO kupitia mkakati wa afisi ya mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo. Akizindua ugavi wa SODO hizo katika shule ya msingi ya Borotion eneo la Kipkelion Mashariki, mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo Beatrice Kemei alisema lengo hasa ni kuhakikisha wasichana wanaendelea na masomo yao wakati wa hedhi. Aidha alisema msaada huo wa SODO utanufaisha wasichana kutoka familia zisizojimudu kifedha ambao mara mingi hawaendi shule wakati wa hedhi. We want a world where taboos and stigmas surrounding menstruation are a thing of the past, where everyone has access to quality menstruation products, period education and even a friendly environment. The allocation of the affirmative action, National Affirmative Action Fund, is very low. What is also very important is for adequate supply of water. Because having the sanitary towels is one thing. We also need water for these girls to use, and the more reason is to be hygienic.